hali. Moha ni konae bado. Inshallah khair. Bado ni konao. Hivi naendelea na mambo yangu alhamdulillah. Rekodi kidogo chief. Rekodi. Endelea kurekodi the upcoming. Okay, assalamu alaikum. Sheikh Juma Ngao. Sheikh Juma Ngao, gavana Mombasa Hassan Ali Joho na vile vile na Abu na tonani huyo. Saido Said Abdallah vile vile sikizeni Muhammad Ali hajavunja misikiti. He didn't break the mosque. You know what I'm saying? Muhammad Ali hakuvunja misikiti. Wala hana nia kuvunja misikiti. Ana nia ya kujenga misikiti na kuendelea kama as the next governor of Mombasa. If he right now is the MP, up the upcoming will be the next governor. Hajavunja misikiti kule Kwabulo. Kwabulo kote, I know Kwabulo in out. Na kule na kujua kabla ya kuja jengwa zile ni ardhi za wenyeji wa kule. Ushasikia wenyeji wa kule ilikuwa watakujengewa ofisi ya chief mwanzo. Alafu baadaye sijui kawaje nyinyi mkaja kwa juu mkajenga msikiti wenu mliojenga. Haina shida. Bora pesa ziwe ni za halali, pesa ikiwa ni za haramu hata mkajenga misikiti mingapi. Wakadhimna ila ma amilu min amalin faja'annahu haba'an manthura. Wasikia hiyo Sheikh Juma Ngao vile wewe hujasoma ujui lolote. Sheikh Juma Ngao gavana Mombasa, sikiza tena na kuregelea. Sheikh Juma Ngao gavana Mombasa na kuregelea. Wakadhimna ila ma amilu min amalin faja'annahu haba'an manthura. Ni manake kidini msome. Talabul ilm faridatun ala kulli muslimin wa muslimat. Man salaka tariqa yaltamisu fiha ilman.